Mpendwa, jifunze kutamka baraka. Jifunze kutamkia baraka watoto wako. Usiige kila kitu. Wengi wanaiga kwa sababu wazazi wako wasiokuwa na Mungu enzi hizo walikuwa na ufahamu mdogo kuhusu mambo matakatifu, walikuwa wakitukana matusi, wakikutamkia mambo ya kufeli, wakikuchosha na kukatisha tamaa, na wewe unaiga. Ngoja nikwambie mpendwa, jifunze kutamkia baraka watoto wako. Ukimbariki mtoto wako, unakuwa umealika ustawi. Ukitamka maneno ya kuvunja moyo, maneno ya matusi, maneno ya kuchosha, maneno ya kumkatisha tamaa, hayo ndio yatakuwa maisha yake. Alafu cha ajabu, baadaye ukishazeeka utataka ule mtoto ambaye umemvunja moyo ndio akusaidie. Sikiliza, jifunze kwa wanawake wacha Mungu wa zamani. Kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, jifunze kwa wanaume wacha Mungu wa zamani. Yakobo aliwatamkia baraka watoto wa Yusufu, anaitwa nani? Anaitwa Efraim na mwenzake Manase. Lakini pia yuko mama hapa mmoja katika kitabu cha Waamuzi 17 mstari wa 2, anasema mama yake akasema, mwanangu na abarikiwe na Bwana. Mama yake akasema, mwanangu na abarikiwe na Bwana. Hebu nikusikie ukiwaambia watoto wako, mwanangu barikiwa na Bwana. Mwambie mtoto wako, mwanangu unakwenda shule, barikiwa na Bwana. Barikiwa na Bwana. Uzoeze ulimi wako kutamka baraka, zitamlinda mtoto wako katikati ya laana malaki ambazo anatamkiwa katika tamthilia anazoziangalia, katika mabango ya biashara barabarani, kwa makondakta, anaporudi nyumbani. Unapokutana, anza kwa kumtamkia baraka, kufuta laana ambazo ametamkiwa. Na hii itakusaidia sana, na utakuwa umemjenga mtoto wako katika misingi ambayo itamfaidisha sana. Mungu akubariki pendo. Mungu akubariki.